hindrances to prayers while fasting. Na nimesema sio while fasting alone. In everyday's life, kuna vizuizi vinaweza fanya maombi yako yasijibiwe. Praise God. And number one, we've said it is sin. Ukiomba, ukiwa na dhambi, bishua maombi yako haitajibiwa. Ni chukizo mbele za Mungu. Praise God. Isaiah 59 verse 1 and 2, my version says, surely the arm of the Lord is not too short to save, nor his ear too dull to hear. But your iniquities have separated you from your God. Your sins have hidden his face from you, so that he will not hear. Praise God. Maombi yetu yatakosa kujibiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Ukiwa na dhambi, Mungu hatasikia maombi yako. Kuna watu wamezoea kufanya dhambi na wanakuja mbele za Bwana. Mungu hapokei hongo kujibu maombi. Kwa hivyo usifikiria kwamba utatenda dhambi kule nje, kuja uhonge Mungu na sadaka ndio ajibu maombi yako. Praise God. Mungu ni Mungu mwenye haki na najibu maombi kwa haki. So ukitenda dhambi kule nje, kuja urepent, na ukirepent it means you are turning away from the sins. Unatubu na hautarudia tena kutenda hiyo dhambi. That is what is meant by repenting. Repenting is turning away from the sins. Praise God. Job 35, 6 and 8, my version says, if you sin, how does that affect him? If your sins are many, what does that do to him? If you are righteous, what do you give to him? Or what does he receive from your hand? Your wickedness only affects human like yourself, and righteousness only other people. Praise God. Mungu anajaribu kutuambia, ukitenda dhambi unajitendea mwenyewe. And if you be righteous, ni kwa ajili yako mwenye, for your own benefit. Praise God. So inafaa tujue kwamba, while praying and fasting, ni unajishugulikia wewe mwenyewe, si atunafanya kwa ajili ya Mungu. Praise God. Number two is unforgiveness. Usiposamehe, hiyo inaweza fanya pia maombi yako ikose kujibiwa. Unforgiveness is unforgivable. Praise God. Uwezi kosa kunisamehe, na we mwenyewe pia umetenda dhambi, unaenda kwa Mungu, unaambia Mungu nisamehe na hujanisamehe mimi. Praise God. You should first forgive me, ndo uende kwa Mungu utubu dhambi na makosa yako, ndo pia Mungu akusamehe. Praise God. Unforgiveness is also a sin. Mark chapter 11 verse 25. And when you stand praying, if you hold anything against anyone, forgive them, so that your Father in heaven may forgive you your sins. Praise God. Umesikia tumeambiwa Mungu amesema ya kwamba kama kuna vile tumekosana na wewe, na ulete sadaka mbele za Mungu. Hiyo sadaka sidhani kama itakubalika. It is better tusameheane ndio tuweze kujibiwa maombi yetu, na hii prayer and fasting kama sacrifice mbele za Mungu. Praise God. So we should forgive each other, ndio tuende mbele za Mungu tukifunga na kuomba, na maombi yetu yatapata kujibiwa. Unaweza kuwa unajiuliza, mbona nafunga nikiomba kila wakati na Mungu ajibu maombi yetu? Maybe you've not forgiven. Though kuforgive ni ngumu, mtu akutendee kitu na umsamee inaweza kuwa ni ngumu kwako, but that is the law. You forgive first ndio uende mbele za Mungu ukifunga na kuomba, and your answers will receive the answer of your prayer and fasting. Praise God. Hebrews chapter 12 verse 14. The Bible says, follow peace with all men, and holiness without which no man shall see the Lord. Amen. Praise God. Mona tumeambiwa we seek peace with all men. Praise God. Tutafute amani na kila mtu. Diposa tukienda kwa Mungu kwa umoja na upendo, kama tumependana, tumesameheana, maombi yetu yatapata kujibiwa. Praise God. Number three, selfishness. When you pray and fast to spend on your own pleasure. Praise God. Kuna watu wengine wanafunga na kuomba for their own pleasure. Kufunga kwetu na kuomba kwetu inafaa kulete utukufu kwa Mungu. Praise God. Anything you pray for should be for the glory of God and extension of his work. Praise God. Usifunge tu kiomba juu wewe upate pesa, na hiyo pesa ukipata uwezi hata leta hapa tununue kiti tufanyie kitu kwa nyumba ya Mungu. Wewe ni kupata, unaomba upate gari, na ukipata hiyo gari hata kama kuna mission ni wewe na familia yako peke yako. Praise God. The will of God is for us to pray and fast for his own glory, not for our own pleasure.
The hindrances of prayer and fasting. Number 4, idolatry. Colossians chapter 3, verse 5. My version says, put to death, therefore, whatever belongs to your earthly nature: sexual immorality, impurity, lust, evil desires, and greed, which is idolatry. Praise God. Mungu ametaja hapa mambo kadhaa, anakasema hizo zote, sexual immorality, impurity, lust, evil desires, and greed, which is idolatry. Some of us tunafunga na kuomba na bado tunatenda mambo kama hayo, ni kama kuabudu miungu mingine. Ni kama unafunga na kuomba hizo miungu zikujibu. Praise God. So that hiyo inaweza zuia maombi yetu kujibiwa. We should go before the Lord kama tumejitakasa, kama sisi wote tuko wasafi, ndiposa maombi yetu yatapata kujibiwa. Praise God. Number 5, when we don't listen to the cry of the poor and the needy. Praise God. Hapa tunafunga na kuomba lakini hatusikizi wale wenye wako nje. Unafunga na kuomba umesave chakula kwa fridge, na kuna wengine kule nje wanalala njaa, wengine hata wana nguo, lakini we ukifunga na kuomba, you should give that food to the poor and the needy. Praise God. Proverbs chapter 21 verse 13. The Bible says, whoever stops his ears at the cry of the poor, he also shall cry himself, but shall not be heard. Praise God. Hapa tumeambiwa vizuri, hata ufunge na kuomba na umeacha chakula kwa fridge, uko na pesa na hausaidii kule, unafikiria hiyo pesa utakuja kuhonga nayo Mungu hapa ndajibu maombi yako? God will not answer your prayers. You should first hear the cry of the needy, ndo tukuje mbele za Mungu kwa upendo tukifunga na kuomba na maombi yetu yatajibiwa. Praise God. James chapter 1 verse 27. My version says, religion that God our Father accepts is pure and faultless is this: to look after the orphans, widows, that in their distress, and to keep oneself from being polluted by the world. Praise God. While we are praying and fasting, na nimesema sio tu kwa wakati tunafunga na kuomba peke yake, kila siku tukiomba, ndiposa maombi yetu yajibiwe, we should also tujali wale ambao hawajiwezi. Praise God. Number 6, wrong relationship in marriages. Unaweza kuwa tumekosana kwa nyumba na unaenda kwa Mungu. Kuna rafiki yangu siku moja aliniambia bwana yake ametoka kwa nyumba, ameenda ushago siku ya Christmas. Amepata rafiki yake amembeba kwa pikipiki na hajawaachia kitu ya kukula. Akasema anaenda kuomba, wafike pale Salga, trela ipite nao, wasipatikane hata kitu. Nikasema hiyo sasa Mungu haezi jibu maombi kama hiyo. Maombi kama hiyo ni kama kelele mbele za Mungu. Praise God. You should go before the Lord and thank him katika kila jambo na katika kila hali. Sio kunungunika, sio kulalamika. Praise God. Na sio kula, Mungu haezi jibu maombi ya tunaomba fulani ya kufe. Ina depend. Praise God. Wachia Mungu yote, maana ni yeye anajua mwenye haki, mwenye ametenda mazuri na mwenye ametenda. Mungu atashughulikia mwenye ametenda mazuri kwa njia yake mwenyewe, na Mungu atashughulikia mwenye ametenda mabaya kwa njia yake mwenyewe. Praise God. So hiyo ni kama wrong way of praying and fasting. Praise God. 1 Peter chapter 3 verse 7. Praise God. And vice versa. Wajasema husbands peke yao, hata sisi wa mama. Praise God. Ndiposa tuende mbele za Mungu maombi yetu apate kujibiwa. Inafaa tukue na right relationship. Praise God. Ndiposa tukikuja hapa tukiomba na kufunga maombi yetu yatapata kujibiwa. In case of anything, just go before the Lord and thank him. Wewe badala kufanya kukaa sinini, wewe ambia Mungu, Mungu ni wewe unajua mwenye haki, mwenye ametenda vizuri na mwenye ametenda mabaya. So I thank you God in all situations. Na unatubu mbele za Mungu na unafunga na kuomba, and your answers will be, and your prayers will be answered. Praise God. Another book of reference is Malachi 2:13-16. Tutaweza kujisomea kwa sababu ya wakati. Number 7, another hindrance of prayer, to answered prayers while fasting, lack of faith. Praise God. Wewe unaomba lakini unasema eh, na Mungu ataweza kujibu hii kweli? Praise God. Inafaa ukiomba ukue sure, kuwe na imani kwamba Mungu anajibu maombi. Praise God. Bora wewe umeenda kwa Mungu ukiwa na ukweli kwamba Mungu anajibu maombi. Praise God. So be sure
that God will answer your prayers. Ukianza kujishukushuku ati kwa Mungu atajibu kweli. Mungu ataweza kunipa hii plot kubwa yenye naomba na sina pesa. Praise God. Inafaa ukue na imani kwamba Mungu anajibu maombi. Praise God. Number 8, no asking. Ukiomba bila imani ni kama kujisumbua. Be sure that our God anaojibu maombi. Praise God. Number 8, no asking. Wewe umefunga na kuomba, umefunga lakini hauombi. Praise God. So ukifunga, sio kufunga tu chakula peke yake, ni kufunga na kuomba, ndo maombi yako yajibiwe. Praise God. The book of reference, tutajisomea kwa sababu ya wakati, John 15, 7 to 8. Number 9, pride and arrogance. Praise God. Hapa tumambiwa kwamba, pride is a ladder of self-exaltation that leads man to dry end. It leads man to bad behavior and bad speech. Praise God. Hapa ukifunga na kuomba na uko na kiburi na majivuno, be sure maombi yako haitajibiwa. Praise God. Book of reference is Proverbs chapter 8 verse 13. My version says, to fear the Lord is to hate evil. I hate pride and arrogance, evil behavior and perverse speech. Praise God. Tumeambiwa kwamba God hates pride and arrogance. Praise God. So tukifunga na kuomba, make sure you are away from those. You turn away from those ni kama dhambi, na pray and fasting ni kama sacrifice mbele za Mungu. Praise God. Na nashukuru Mungu kwa wakati huu ameniwezesha kujifunza pamoja nanyi. Tubarikiwe kwa leo. Ni hayo. Safari baba ni ndefu sana. Safari baba ni ndefu sana. Nione huruma. Maisha haya ni mazito sana, nione huruma.